kumbe ni kweli. Na kugoma kwangu kote umekuja kudhibitisha ni kweli. Daniel, ni wapenzi nyinyi? Naona umeshindwa kujibu, una kigugumizi, si ndio? Ngoja nimuulize huyu Pochi, nyinyi ni wapenzi? Naona ukimya ni jibu tosha kwangu, si ndio? Daniel, Pochi, asanteni sana. We baba, umezidi, uchafu umezidi. Nisikilize, umeniharibia mahusiano yangu na nimeharibu mahusiano yangu kwa sababu yako. Usije ukachezea mwanangu. Sana sitokuangusha. Uchafu umezidi, Pochi umezidi. Tukataze uchafu, uchafu. Tukataze uchafu. Wewe mtoka. Ona mimi naangalia TV kule kuja kunichezea chezea mimi kucheza mimi. Unasema sije kucheza? Na michezo fulani nikikuchezea utaamua. Twende kufundisha kucheza. Ako shikamoo mjomba. Shikamoo. Shikamoo mimi, shikamoo wewe. Na wewe shikana kuletwa. Unafanya nini? Shikamoo. Shikamoo baba. Kama hiyo shikamoo inaliwa, nenda kaipikia ugali jikoni. Tokeni hapa. Uchafu dada umezidi, uchafu umezidi, Pochi umezidi. Tukataze uchafu, uchafu. Utanuna hivi mpaka lini? Unanuna mpaka mambo ndani yanaharibika. Watu tukitishaka bakala, kwa hiyo humwangalia hata mwanao, huna muda hata kuangalia mwanao, umkanye, umkataze, kwa sababu tu wewe una hasira za mmeo tu. Wewe tena umefutuku, unaacha mambo yanakaa. Basi kunilaumu hilo mume wangu. Hata wewe umechangia malezi mabaya ya familia. Kusaidiana muhimu, lakini wewe mwenyewe umeoa mke wa pili. Umenitelekeza hapa na familia au jadi wala labe. Wewe mimi nimeoa, wewe umefutuka. Umekasirika na ugomvi, urudi huko. Mimi si nikaenda kukaa huko. Kuna shida gani? Lakini nimesharudi sasa. Ninachotaka kujua shida ni nini? Humu ndani ya nyumba lazima wewe utakuwa usimame hata kama ningekufa. Ulipaswa kunijulisha mapema. Hivi huyu Naila kimemkuta nini? Si alisharudishwa kwa mume? Kuna shida gani? Wamekorofishana na mume wake, wameshapeana talaka. Yaani kabisa unachukulia nyepesi tu. Naila akadai talaka. Amelebe hapa yuko nyuma. Kwa hiyo umekaja na talaka yake hapa. Sasa mimi nifanye nini? Mtoto kaja na talaka kaishikilia mkononi. Mimi sijui. Wewe ndo kae na mwanao muulize. Kwa hiyo wewe unashinda mimi hata kunipigia simu kuniambia kuna tatizo mpaka anakuja kulikuta ndani. Halafu bado yeye kaachwa au kama bado wanapendana au hamtaki mumewe.
Koko, hebu acha kumwaga machozi hayo kwa mwanaume ambaye amekuumiza. Na siku zote nilikwambia Daniel sio mwanaume sahihi, na ulishindwa kunielewa. Na mara kadha wa kadha nilikwambia, katika maamuzi yako amua maamuzi sahihi. Na kwa upande wa Pelo, ndio mwanaume ambaye alikuwa chaguo lako, na mwanaume sahihi. Ona sasa Daniel alivyokufanya. Unabaki unalia tu, unaumia. Kakonko, Daniel kanaumiza sana. Ndio mwanaume nilompenda kwa dhati. Daniel ameniumiza sana, kaniumiza kutoka moyoni. Na nilimpa kila kitu changu, hata moyo wangu nilimgea yeye, lakini kuvunjavunja na kuumiza moyo wangu. Na hata huyo Pelo sikumpa kila anachohitaji, hata moyo wangu sikumpatia, kwa kuwa sikutaka kuhamisha mapenzi yangu kwake, na nikamkabidhi Daniel, lakini kanifanya najuta, naumia. Ameumiza sana Daniel. Koko, hebu acha kulia, nafuta hayo machozi yako, na uende ukamwombe msamaha Pelo, mrudiane na mwanze upya. Huo ndio ushauri wangu. Wanakuja kufanya upuuzi na mdogo wake. Sawa, ni wabinamu, lakini si jambo sawa sawa. Wewe kama baba muite mwanao. Sasa tufanye nini wakati mtu kishakuja na talaka? Tunafanya kitu gani? Tukaanza sasa kumuita bwana wewe, bwana wewe, manake njoo huku, tunajuaje? Ngoja tumsikilize, lakini sidhani kama kuna kitu chochote cha kufanya. Muulize tu. Yawezekana yeye anaweza kukueleza. Mimi nimeona tu talaka, nimekosa cha kufanya. Hata wewe ndio umechangia, kwa sababu mimi nilitaka mtoto asome. Nilikwambia Sabura asome, amalize. Haya, mtoto mdogo yule keshaachwa. Unafikiri atakuja kuachika mara ngapi? Akili bado hazijakuwa yule. Kutaka olewe. Madhara yake ndo haya sasa. Ongea na mwanao. Alafu hata na wewe, huyu mtoto sijui kapata hasira zako, sijui kapata nini. Wewe umeona mimi nimeoa tu, umekuja juu. Yeye pengine sijui mmoja sijui kafanya nini, huyu kaja, yani kakukopi. Sio mambo mazuri hayo. Mapenzi yanataka uvumilivu, ustahimilivu. Alafu kuoa kuna kosa kuoa mtu. Umesikia wapi? Mbona unanisakizia mimi na usemi amefuata kwa babake? Babake kapata huo ukorofi wa yeye kutoka kwa mume. Wanawake wote wanasema manake anaambie kabla. Umesikia wapi? Unaambiwa kama mtu unampenda mke wako usimwambie lile jambo mpaka umeshalitekeleza. Sasa wewe kweli tu mimi nitoke huko na mimi labda ninakutaka halafu manake mimi nenda kuwa, unasikia wapi wewe? Hujui hapo ndio ningekosa kabisa. Una hofu ya nini? Acha kujitia pressure. Wewe ndo wa kwanza, wewe ndo wa pili, wewe ndo wa tatu, alafu wanakuja wengine. Acha pressure. Una pressure mtoto kivua. Ingia. Mama Kisirani wewe tena. Choka. Hivi wewe ndio kuja kugonga hodi humu ndani? Bwana Naila, hujanizoea tu jamani. Nashindwa kukaa kwenye kioo nijipodoe mtoto niwe lele na kuja kufungulia Janeti. Unaongea, unajimaliza mwenyewe. Natangia upewe hiyo talaka, naona mambo lele. Asa hujui kama talaka ninayo na ninatamba naye. Au uone sasa hivi nipo lele.
Haya bwana, haina shida. Kamila kipenzi, mbona umepoa? Unajua tena mimi mgeni sijachangamka, nyenye mnajimaliza wenyewe na sasa tutalaka nginja hata sielewi. Nyumba ilikuwa na sauti za kicheko, lakini sakafu ilijua kilio cha usiku. Mapacha wawili, sura moja, roho mbili, moja kama maji tulivu, mwingine kama... Kwa hiyo kukimbilia kwako huku maana yake ni kwamba Lakini baba, mimi sitaki kufanya unachotaka wewe. Alafu baba, mimi nimechoka, alafu naumia. Unasema nini wewe? Nimekupigia simu toka nikiwa kazini. Nimekwambia leo jiandae na hamna wewe. Lakini toka nimefika mimi hapa naona unajipitisha, tunaingia hapo, naingia hapo, natoka hapo na sio unaenda wapi? Sikiliza. Lakini baba, nielewe. Na mimi nina maamuzi yangu kama mtoto. Sitaki. Wewe, sikiliza. Sitaki ya mambo. Narudia tena, sitaki ya mambo. Sasa hivi unachukia. Alafu, kwa nini unapenda mapenzi ya misiguano? Kwa nini unapenda kufusiwa? Wewe umekuwa na mtoto gani wewe? Kuna jambo gani gumu ambalo wewe huliwezi kulifanya sasa hivi? Nimekuwa mgeni kwako? Au kuna kitu kielewe? Natangulia. Kwanza sio natangulia. Hebu nyanyuka hapa, ingia ndani. Mama alisafiri na ndoto zake mikononi, akatuacha chini hapa ahadi. Baba alibaki na kivuli chake, na saa zikaanza kuhesabu tofauti. Kulikuwa na siri. Haya basi, kukaribisha kwenye uwanja. Kamila, sasa nimekutana na mchepuko wako. Kapauka, kaukuta wajiko ndugu yangu. Hiyo ndo furaha yangu, kisha pauka. Mimi sasa hivi nina chibaba kule nimetulia. Aha, bwana mjini. Wao kutulia na bwana mmoja. Eso kusumbua bwana. Ndugu yangu, kwani harusi yangu mbona sikukuona? Si unajua na simu hazijaita na kupigia yenyewe hupatikani. Mimi nifanyaje hapa? We mnafiki shoga yangu. Janeti, wewe usitumeenda kukata naye hadi kitambaa kali yako au sio? Mimi mwenyewe nilishangaa kama upepo yayo. We baba, umezidi uchafu, umezidi uchafu. Oh, umezidi hata aushangai uchafu. We dada, umezidi uchafu, umezidi ochi, umezidi. Tukataze uchafu, uchafu. Tukataze uchafu, tukataze uchafu, tukataze uchafu, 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 uchafu. Kwa hiyo bosi, mtoto wangu leo nimesha kuvaa mashine kisha. Ndio wewe. Nisiweze kabisa kwa
Inaonekana macho yako yana hasira sana, lakini hakuna chochote ambacho kinaendelea. Nisikilize wewe. Niwe na huzuni, niwe na hasira, iwe kuhusu na humu ndani kwangu sihitaji kahaba tena. Naomba uondoke. Hiyo ni tafsiri mbaya unayonipa. Na simaanishi kwamba yule mimi ni mtu wangu. Hapana. Pochi, hivi unanifanya mimi ni kipofu? Kwamba ulichokiona kifanya pale mimi sikioni, si ndio? Pochi, nimeona kila kitu. Pochi, unachumiana. Alafu unaniambia tu ulikuwa ufanye chochote. Unaona mimi sina akili, si ndio? Pochi, mimi na akili zangu timamu. Nisikilize nikwambie kitu. Mimi hujanisahau. Nina roho mbaya. Nina roho finyu. Pochi, kabla sijachukua maamuzi mabaya na mabovu, naomba ondoke. Hapana Mary, usinifanyie hivyo. Mbona kama umenihukumu sana? Nifanye nini ili ujue kama mimi nakupenda? Na nimelizika kuwa na wewe kivyovyote. Wewe tu ndo umenihukumu mimi vibaya. Mimi yule sio mtu wangu. Wewe ndo mwanaume ambaye upo kwenye moyo wangu. Muda wote nikikaa na kuwaza tu wewe. Usinifanyie hivyo mwenzako. Please nakuomba like. Pochi, mimi sio mwenda azimu Pochi. Mimi ni mtu mwenye akili zangu timamu. Nimeona kila kitu unachokifanya pale. Kwa mimi usinitoe akili kwa kuniongopea, hamna chochote kinachofanyika pale. Usinichanganye ubongo. Mimi nadhani nafasi yako ushaipoteza. Sihitaji uzungumze chochote. Kunakoelekea Pochi. Usinifanyie hivyo please nakuomba Laida. Utanipa wakati mgumu mwenzako. Pochi, naomba nikwambie kitu kimoja. Sihitaji kijirudie tena kile kitu ulichokifanya leo. Nadhani unanielewa. Basi kama umenielewa kwa hilo, naomba ufanye hivyo. Unaweza ukaondoka. Nimekusamehe. Sawa. Ila Laida, iwe kweli sasa. Isiwe kama ndo unanikataa nikiondoka afu ndo unanipotezea tena. Please nakuomba unamaanisha. Kawaida yangu mimi nikitoa msamaha, nimetoa msamaha kweli. Go be free. Unaweza ukaondoka. Sawa kweli. Uchafu dada umezidi, uchafu umezidi, Pochi umezidi, tukataze uchafu, uchafu. Oh, mpenzi, karibu. Naona utoka ndani.